chama ya Jubilee na chama ya UDA iko na coalition agreement ya ushirikiano. Na tumekuwa ni washirika kama Jubilee wa UDA kwa sababu kuna wabunge wamechaguliwa na chama ya UDA, wabunge tano tayari katika bunge la Kenya. Na ni wabunge ambao ni kama wabunge wa Jubilee kwa sasa. Kuniambia kama niko Jubilee ama UDA ni kujaribu kutugawanya. Kwa sababu UDA na Jubilee ni moja. Kwa sababu ya hiyo coalition agreement. Tukienda mbele, kama wale ambao wanatusukuma vile wewe mwenyewe umesema, wamesema tutoke kwa Jubilee kwa sababu zao za kibinafsi na kwa sababu ya unafiki ambayo wanaendesha pale kwenye chama, tayari wamefurusha watu wengi kutoka uongozi mbalimbali. Mkutano unaofanyika sio mkutano wa kujenga, ni mkutano wa kubomoa. Mkutano kila kinapoitwa mkutano, nani wa kufukuzwa leo, nani wa kupatiwa disciplinary action, hakuna mkutano wa kusema tunaendesha chama vipi, tumefika wapi katika kutekeleza manifesto ya chama kupitia kwa serikali, ni vipi tunaweza kuleta wengine wengi tuungane. Hapana. Ni vipi tunaweza kumuondoa huyu kwa fitina, ni vipi tunaweza kuendesha. So ikifika pale mahali ambapo itashindikana kwamba hawa watu wameamua vile wewe umesema, kwamba wametangaza wazi kwamba hawataki wengine wetu katika chama ya Jubilee, basi itabidi tuwe na mpango mbadala. Yeah? Kwa sababu huwezi kungojea mpaka ifike ukuta. Lazima uwe na mpango. Vile tulipanga tukawa na Jubilee. Yeah? Mimi nilifurushwa kutoka chama ya ODM. Yeah. Rafiki yangu rais alikuwa kwa chama ya KANU, lakini tukajipanga. Yeah. Ikifika hapa mbele na kusiwe na vile ya kuelewana, basi tutajipanga na chama ya UDA kwa sababu ni chama tunajua, tumeijenga pamoja kama wana ikiwa na ushirikiano na Jubilee. Na tumeendesha sera ya serikali pamoja na chama ya UDA. Hakuna kipya ambayo tutasema tunaanzisha, ni kuendelea mahali tumefika. Na ningependa pia ieleweke ya kwamba sababu ya sisi kuunda serikali jinsi vile tulivyounda ni kwa sababu tunaamini kwamba kama unataka kutafuta suluhu za changamoto ambazo zinakumba taifa letu, lazima uwe na vyeko ambayo ni ya kitaifa. You cannot find a national solution to a national problem using a tribal vehicle. It's not possible. Right? So, na vile tulijenga Jubilee ikawa chama ya kitaifa, hiyo uzoefu na experience pia tutaitumia ikifika kiwango ambayo UDA sasa ndio itakuwa chama chetu. Tutaitumia kuijenga hiyo UDA mpaka iwe chama ya kitaifa. Yeah? Unaona hata kwa nimesikia kwa mitandao, unajua chama ya UDA
haikupata ushindi mahali fulani, haikupata ushindi mahali fulani. Unajua sasa hivi ukiwa unajenga chama ya kitaifa, unajenga chama ya kitaifa bila ya kubagua sehemu yoyote ya Kenya, either kama unapita ama hujapita, tunashindana na nani? Kwa mfano katika hizi mashindano, Kabuchai UDA ilikuwa inashindana na chama ya kikabila inaitwa Ford Kenya, ambayo haina uwezo ya kuwa hata na candidate Machakos, haina uwezo ya kuwa na candidate Matungu. Matungu tulikuwa tunashindana na chama ya ANC ambayo haiwezi. Ulikuwa unasikia, nilikuwa naona jana wakisema ati sasa wanataka kuondoa watu fulani katika chama hicho kwa sababu party leader ni party leader, deputy party leader, chairman, secretary general, wote ni watu wa kabila moja. Sasa my friend, mimi nikiita mkutano wa wabunge ambao wanafanya kazi na mimi, ni wabunge karibu 150 na ni wa kutoka jamii zote za Kenya, kwa sababu tuko na mpango wa kitaifa, kwa sababu tuko na maono ambayo ya kuleta Kenya pamoja, kwa sababu kwa kuwaleta Kenya pamoja pale ndio kuna suluhu ya vile tunaweza kutatua matatizo yetu. So chama ambacho mimi ninaamini, na ndio tulikubaliana tuvunje vyama vile tulikuwa nazo, mimi kama William Ruto naamini ya kwamba vile ya kutatua matatizo ya Kenya ni kuwa na chama ya kitaifa ya Wakenya wote, na ndio sababu tuliunda Jubilee, na ndio sababu wakivunja Jubilee, kwa sababu kuna watu wanataka kurudisha Jubilee iwe chama ya ukabila, na pale hatuwezi kurudi kwenye chama ya ukabila. Tutajenga UDA kama chama ya Jubilee itarudishwa iwe chama ya kikabila, tutajenga UDA itakuwa chama ya kitaifa, kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba chama ya kitaifa ndio iko na uwezo ya kuwaleta Kenya pamoja, ndio tuweze kutatua changamoto za ukosefu wa kazi, za njaa, za maradhi na mambo yale mengine yote. Mimi nataka nikueleze hivi nikimalizia. Kuna msukumo mkubwa saizi. Ford Kenya inaambiwa lazima iwe chama ya watu wa Western. ANC iwe chama ya watu wa Western. Watu wa Western wote mendeni pale. Hii ingine ya Wiper ikuwe chama ya watu wa Ukambani, endeni pale. Kuna sasa wanasukumwa wengine, nyinyi watu wa Coast, endeni tengenezeni chama ya Coast. Lakini hawa ambao wanawaambia endeni mtengeneze chama ya kabila, kwa sababu ukianza safari ya kugawanya watu hautajua mahali ya kusimamia. Watasukuma wambine tengeneza chama ya watu wa Coast. Wakifika pale wataambiwa hapana, unajua hapa Wagiriama ni wengi kuliko Wadigo. Kuwa na chama ya Wagiriama, kuwa na chama ya Wadigo. Nyinyi Rift Valley, endeni mtengeneze chama ya kabila. Kufika pale mtaambiwa hapana, tengenezeni chama ya Watugen, wachane. Hiyo ni siasa duni ya upuzi. Mimi nataka niwaeleze Wakenya ya kwamba wale ambao saa hizi wanajaribu kusukuma Kenya iende katika misingi tuliyotoka ya ukabila, ndio maadui wakubwa wa taifa letu la Kenya. Ni watu ambao hawana sera. Kwa hivyo, kwa sababu hawana sera, wanauza ukabila. Ya? Hawana sera. Hawajui kukosekana kwa kazi tutaitatua namna gani. Kuondoa umaskini tutaitatua kwa njia gani. Kwa sababu hawana fikra hizo, sasa wanaturudisha kwenye fikra za kuambia mnajua matatizo yenu ni kwa sababu hamna chama yenu ya ukabila. Surely, Vincent, tumetoka huko, na saa hizi tunashindana na wao kwa sababu wameona ile mpango niko nayo ya the Hustler Movement.
inaleta Wakenya wote pamoja, inaondoa ile ukabila katika maono ya siasa. Mkenya yote anajua mimi nataka biashara yangu ifaulu, hata kama ni ya mama mboga ifaulu, hata kama ni ya bodaboda ifaulu. Biashara ya bodaboda haina Mluya, Mkikuyu, Mkalenjin, sijui Mdigo, sijui Mgiriama. Ni biashara. Haina hizi mipaka ya sehemu mtu anatoka. Tunaelewana bana? Sasa mashindano yaliyoko sasa ni yale mimi na kundi langu tunaendesha ya kusema watu wote wa taifa letu la Kenya wanaweza kuungana kama jamii moja ya mahasla. Ndugu hawa wengine wanasema hapana, hawataki Wakenya waungane. Wao wanasema hapana, turudi kwenye makabila. Kila mtu waende kwa kabila lake, atengeneze chama yake, ndio sijui tukuje tuongee baadaye tukiongozwa na viongozi wetu wa makabila zetu. Mimi nataka nikwambie my friend, hiyo ni kurudisha Kenya nyuma. Ya, na nitakueleza hivi karibuni ni nini tunasema kwa hii hustler movement. Ni nini tunasema? Unaniruhusu niende pale? Hapo kwa hasla, vile ambavyo nasema kwamba kuna wala nagawanya wa Kenya kwa misingi ya kikabila, lakini pia wao nao wanasema kwamba deputy president anagawanya wa Kenya kwa misingi ya matabaka, kwamba kuna hustlers versus dynasty. Kwamba sasa hivi hiyo dhana ama wazo la hasla linatumika vibaya, wao pia wanapinga wazo la hasla. Acha mbona boda boda anachakataza gari la mtu, wewe ni dynasty na mimi ni hasla. Hapo sasa ndio mimi umenipatia nafasi nzuri ya kueleza. Hawa wanaosema ya kwamba kuna tofauti kati ya mahasla na madynasty, ndio wao kutengeneza, sio sisi. Wao ndio wamebandika hiyo story ya hustlers versus dynasties, kwa sababu wanataka kuharibu hii hustler movement. Right? Rais wa Marekani wa 16 anaitwa Abraham Lincoln alizungumzia kuhusu hasla. Alisema watu wazuri wanaweza kupata mambo mazuri, lakini kwa kungojea. Mtu anaweza kupata mambo mazuri kwa kungojea, lakini atapata yale yamebakia kwa wale wa kuhasla. Yani kumaanisha, wacha niseme kwa Kiingereza, good things may come to those who wait, but they will get what is left by those who hustle. So unataka kuniambia rais huyo wa Marekani Abraham Lincoln alikuwa anataka kugawanya wa Marekani? Sivyo. Rais wa Marekani wa sasa Joe Biden amezungumzia yale mimi ninasema. Nilianza kusema mambo haya miaka miwili iliyopita, Februari mwaka huu. Hiyo bottom up approach ya kusema wale watu walio chini ya pyramid ya uchumi wanapaswa kusaidika, ndio tuweze kuwasukuma Wakenya wote ama kusukuma watu wote, sio Wakenya hata peke yake, duniani kote, vile ya kuwapandisha ngazi ya kupanda ngazi ya uchumi wa taifa letu la Kenya. So mimi nataka nikwambie hivi, mambo ya hustle movement sio mashindano kati ya matajiri na watu maskini, sio kabisa. Na tumesema na nitarudia kusema, wale wanaosema ni mashindano kati ya maskini na tajiri ni kwa sababu ni watu wenye wanataka kuturudisha kwenye ukabila. Ndio wanasema huu hustler movement itapiganisha watu, sijui ni hatari kwa watu. Mimi nikuulize Vincent, mimi nilisema hivi, mjadala katika taifa letu la Kenya ni lazima tuibadilishe. Mimi nimefurahi leo kwamba mjadala Kenya hii imebadilika. Yes. Leo watu wote wanazungumzia wheelbarrow, wanazungumzia mama mboga, wanazungumzia boda boda,
mambo ambayo hajajawahi kuwa katika mjadala wa kisiasa. We have changed the conversation completely. Right? Imebadilika hii mjadala. Zamani ilikuwa siasa ni Mkikuyu, sijui Mkalenjin, sijui Mluhya, sijui nini, sijui mtu mkubwa fulani, sijui prime minister, sijui nani atapata. Leo tunazungumzia ni nini mama mboga atapata kwenye hii mjadala wa siasa. Ni nini mtu wa bodaboda atapata. Ni vipi tutabadilisha maisha ya hawa watu. And that is the conversation we must have as a nation. Na mimi nimefurahi ya kwamba tumeleta... Sijui Mkikuyu, sijui Mkalenjin, sijui Mluhya, sijui nini, sijui mtu mkubwa fulani, sijui prime minister, sijui nani atapata. Leo tunazungumzia ni nini mama mboga atapata kwenye hii mjadala wa siasa. Ni nini mtu wa bodaboda atapata. Ni vipi tutabadilisha maisha ya hawa watu. And that is the conversation we must have as a nation. Na mimi nimefurahi ya kwamba tume... Jiri watapata nafu. So it is a win-win. Unajua matatizo tuko naye Vincent ni kwamba wenzetu ambao tunashindana na wao katika akili yao inamaanisha win-lose. Yani maskini akipata ni lazima tajiri akose. Ama ili tajiri akose lazima maskini apate. No, sivyo. Kuna formula mpya nataka niwaeleze. Inaitwa win-win. Kila mtu anaweza akafaulu bila ya kupiganisha mwenye akonaye na mwenye asina. Mwenye hana. Tunaelewana my friend. Hiyo ndio tunawafundisha sasa, tunabadilisha sera ya nchi. Na ndio tunasimama, tunasema, yule mdogo anaweza kupata na yule mwenye ako juu anaweza kuwa na nafu. All of us can be winners. Na ndio tunasema, katika safari hii, katika sera hii yetu mpya, kwa economics, na hii mambo ninakwambia ya bottom up, Vincent. Sio mambo nimeota ndoto nikasikia haya, these are economic models. Ni mambo ya kiuchumi ambayo wasomi wameipangia. Ukisikia Joe Biden akisema imefika wakati wa kubadilisha a paradigm shift, alisema ni kubadilisha model ya uchumi. Vile tulianzisha Kenya, ile inaitwa sessional paper number 10, ambayo ilisema ili tuwe na nafu, ili tuweze kupata maendeleo Kenya, ni tuweke pesa nyingi katika zile sehemu ambazo zimeendelea. Hawa wakifanya biashara wapate faida, ndio watachukua hiyo faida waende wapeleke mahali ambapo hapachaendelea. Hiyo ndio imetuletea matatizo. Yani inaitwa trickle down economics. Unapatia taxes ama tax relief kampuni kubwa ndio wapate faida. Ile faida wakipata ndio wakuje waegeze, ndio watu wengine wapate nafasi ya kufanya kazi. Inaitwa trickle down economics. Tumesema hiyo trickle down economics ndio imesababisha kuwa na matajiri wachache na maskini wengi. Tukasema sasa there is a new model, and it is not just in Kenya, my friend. Hata wa Marekani wanakubali kwamba tubadilishe model. Tufanye ile inaitwa bottom up. Badala ya kuweka pesa kule juu, weka pesa hapa chini. Wacha nikupatie mfano. Nilienda hapa Ngong. Pale Kiserian.
kuna sako ya soko. Kaniuliza bwana deputy president, tunataka utusaidie. Hapa katika sako yetu hapa, tunakopesha wa mama pesa. Mama anakuja, anataka 1,500. Anaenda, ananunua mboga, ananunua matunda, anauza, akimaliza jioni, anarudisha zile 1,500, amepata faida 1,000 ama 500, anaendelea na maisha yake. Ya? Wakaniuliza, unaweza kutusaidia kutuongezea capital ili tuweze kuwakopesha wamama wengi zaidi ama vijana wengi zaidi. Unaelewa? Nikawapatia pesa 1,500. Ya? Pale chini, tukiweza kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye hapati kwa sasa chochote, tuweze kumwezesha apate shilingi 200 kila siku. Yule anapata shilingi 200 kila siku, tumsaidie apate 500. Yule ambaye anapata 500, tumsaidie apate 1,000. Unanielewa? Tunaweza kubadilisha hii uchumi wa Kenya kwa miaka 5, uchumi hii itakuwa imeongezeka maradufu. Na hiyo ndio kiini ya hii hasla movement. Kusema ya kwamba imefika wakati wa kujumuisha kila mtu katika kuzalisha uchumi wa Kenya. Na ni vipi tutafanya hivyo? Wacha niwaeleze. Kwa sababu wengi wanasema it's a good initiative, lakini itafanyika vipi? Wacha nikwambie. Big Four, wakati tumeibuni, ilikuwa inalenga kumfanya yule ambaye hana kazi leo apate kazi. Tunaelewana? Na hiyo ndio njia moja ya kumwezesha yule ambaye yako chini pale mwenye hana kazi aweze kupanda ngazi ya uchumi. Yeah? So ni vipi tutafanya? What are we going to do? And I am very clear in my mind vile hii kazi itafanyika, kwa sababu mimi nimekuwa waziri, mimi nimekuwa deputy president sasa miaka 9. I know what I'm saying, my friend. Mimi si wazimu. Mnisikia? Najua ile mimi ninasema. Na mimi sisemi hapa hadithi. Mimi najua ile inawezekana tukafanya. Tunaelewana? Sisi tutafanya hivi. Kwanza, hawa watu 16 million wa Kenya, watu wazima ambao hawana mchango katika uchumi wa Kenya, na sio kwa sababu hawataki, kwa sababu hawana nafasi. Na hawana uwezo, ni lazima tuwawezeshe. Tutawawezesha vipi? Kupitia kwa mpango ya kupanua nafasi za kazi. Either ni housing, value addition, agro-processing, manufacturing, tutapanua nafasi za kazi. Housing peke yake. Na kazi ya housing, ndani ya mwaka mmoja, tunaweza kuitekeleza. Tuanze kupata nafasi 2 million, 3 million kila mwaka ya vijana kufanya kazi. Jambo la pili, tunaweza vile vile, na ndio tutafanya. Saa hizi, Vincent, watu wengi pale chini, nilikuwa kwa mfano mtu wa bodaboda, wengi wa hawa wangwana wa bodaboda, na nimefanya michango na kuwasaidia vikundi ya bodaboda zaidi ya 200 Kenya, different groups, right? Na nimeona vile kuwasaidia hawa inaweza kubadilisha hali yao ya kiuchumi. Yule mjamaa wa bodaboda, wengi wao saa hizi wanaendesha pikipiki ambazo sio zao. Tukimwezesha tumpatie mkopo wa shilingi 20,000, ataweka deposit anunue pikipiki yake. Pale alikuwa analipwa shilingi 200, anaweza kupata shilingi 400 na aweze kulipa ile pikipiki yake. Yule mwingine anafanya biashara ndogo, hata kama ni ya kiosk ama ya saloon ama ya kinyo.
chini enterprises, tunaweza kuzalisha kampuni nyingi pale chini. What will happen? Right? Nimesema tutaweka hazina maalum. Na tuko na model ambayo tayari imefanyika kwenye serikali hii. Hazina maalum. Kila mwaka vile tunaweka pesa ya CDF bilioni 30 kila mwaka katika hazina hiyo, inagawanywa kila constituency milioni 100. Mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, tutaweka hazina ya biashara kila constituency milioni 100, kumaanisha bilioni 30 Kenya mzima kila mwaka, kupatia hawa wafanyabiashara wa chini pesa ya kufanya biashara ambayo haina riba, haina interest. Unaelewana? Na usiniambie ya kwamba haiwezekani. Pesa iko, kuna pesa. Maana tunasema hatuna pesa, usiniambie haiwezekani. Kwa sababu ile pesa inahitajika tuwasaidie hawa watu wa chini. Mfano barabara tunajenga kutoka pale JKA mpaka Westlands inatukarimu bilioni 60. Hatuhitaji bilioni 60. Tunahitaji bilioni 30, nusu. Nusu ya hiyo pesa. Kama unaniambia tuko na pesa ya kujenga hiyo, tumejenga reli ya bilioni 300. Unataka kuniambia siwezi kupata bilioni 30, 10% ya kupatia hawa mahasla wa hapa chini wabaisi kufanya biashara. Na unajua hivi, wewe Vincent Atea, hawa watu milioni 16 ambao sasa hawana namna, hawana kazi, hawana biashara, tukiwawezesha wapate kazi kupitia mpango ambao tuko nao, tukiwawezesha wafanye biashara kupitia hazina hii bilioni 30 kila mwaka, hawa wafanye biashara, rafiki yangu Atea, tutabadilisha uchumi wa Kenya na tutaanza kufukuza umaskini kutoka hapa chini. Na katika hiyo kufanya biashara, hawa watu wote, kila mmoja wetu ataanza kulipa ushuru. Kwa sababu, na kila mtu akilipa ushuru, ya, kila mtu akiwa na pesa, hakuna Mkenya anakataa kulipa ushuru. Ni vile hawana uwezo, hawana biashara, mtu hafanyi kazi, sasa hawezi kulipa ushuru. Tukianza kulipa ushuru hii makampuni yote tumetengeneza hapa chini, tutakuwa na pesa ya kuendesha serikali. Saa hizi watu wengi, tatizo kubwa katika Kenya, mjadala mkubwa taifa letu la Kenya ni mjadala wa deni. Mwaka huu peke yake tutalipa pesa trilioni 1 kugaramia madeni. Right? What is the problem? Shida ni deni. Shida si deni. Shida ni uchumi. You know? Ukisikia, nimesikia viongozi wengine ambao wanajaribu kuzungumza na nawasikiza wengine wanasema mimi nataka kutatua tatizo la deni. Unataka kutatua tatizo la deni namna gani boss? Anaanza kusema unajua inataka kufanywa debt scheduling, yani hii deni ipangiwe vile italipwa muda mrefu zaidi vile ingalipwa. That's not the solution, my friend. When Kibaki came in, wakati Rais Kibaki aliingia, alifanya nini? Tulikuwa tunakusanya ushuru bilioni 250. Alisababisha alipanga na hiyo kusanya ushuru ikatoka kutoka bilioni 250 mpaka trilioni 1 in a record 2 or 3 years. Na ndio tukatoka katika ile matatizo tulikuwa nayo, ambayo tulikuwa nayo na serikali ya Kano. So the issue is we need to expand the economy so that we can collect more taxes and be able to pay our debts. The problem is not the debt, the problem is the economy. The model of the economy. So, hapo ndipo. So, tunaweza kutatua matatizo mengi kwa mpango. Hawa watu milioni 16 watapata kazi, watafanya biashara. Lakini zaidi,
madeni na tutabadilisha uchumi wa Kenya na Kenya itaanza kupanda ngazi ya uchumi na kila mtu hata wale watu matajiri ambao wanalipa sasa deni sehemu kubwa watapata msaada ya wale wa chini kwa sababu sasa sisi wote tutakuwa tunabeba deni ama tutakuwa tunabeba mzigo wa kugaramia ama kulipa ushuru ili tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. Haya itawezekana tu ikiwa hasla mwenyewe kiongozi wa mahasla atakuwa state house. Safari ya kwenda state house nilikuwa na wakati mmoja ukisema kwamba wewe ushajiweka penalty iko tayari unasema upande ule mwingine wajipange walete nani atapiga upande wao. Hii ina maana kwamba wewe katika safari yako ya kuelekea ikulu 2022 bila ambavyo umejipanga utahitaji muungano mpaka kuna moja aliniuliza moja rafiki yangu anaitwa Steve akauliza hebu muulize kama atafanya muungano na baba. Hii ina maana wewe umeenda ama kuna uwezekano wa alliance? Ama wewe umeenda siasa ni kwa mpango. Tayari tuko na mpango wetu. Na kama kuna watu ambao watakuwa na sera ama watakaoamini katika sera hii yetu ya kusema ya kwamba ni wakati wa kubadilisha mfumo wa uchumi tuanze chini, kama watakubaliana na sisi, wale wote wako na azma hiyo, wako na mpango huo, tutashirikiana na wao, watakuja, tutawaeleza, tutakubaliana vile tunaweza kwenda pamoja na wao, kwa sababu sisi haja yetu ni kuwaleta Wakenya wengi pamoja. Wale ambao hatuwezi kukubaliana na wao ni wale wanataka kuturudisha katika vyama vya kikabila. Ati huu tuende tuanzishe chama ya kona, tuwe na chama hii, alafu tufanye muungano wa makabila, hapana, sisi hatuko pale. Kwa hivyo tofauti, hawa wanaamini katika ukabila, sisi tunaamini katika umoja wa Kenya. Wao wanaamini katika uchumi wa trickle down, sisi tunaamini katika uchumi wa bottom up. Mwata baba kikuja naseme, tuko tayari kufanya kazi na hasla. Mimi nataka nikueleze, mtu yeyote kama hako tayari kushirikiana na sisi katika harakati hii ya kufukuza umaskini na kufukuza ukosefu wa kazi kupitia kwa mpango huu ambao tuko nao, the new economic model ya Kenya, kila mtu anakaribishwa kwa sababu nia yetu ni kuunganisha wa Kenya. Hapo kila mtu tuko tayari kushirikiana na kila mtu ambaye ako na nia hiyo. Na watu wengi wanaona ya kwamba niko na tofauti ya kimawazo na former prime ministers. Haya ni tofauti ya kisiasa. Lakini mahali ninakubaliana na former prime minister, yeye kama vile mimi tunaamini katika chama ya kitaifa. Yeah, wenzake wale wengine hawaamini katika chama ya kitaifa. Wao wanaamini kwenda tafuta kabila yako, tengeneza chama ya kabila yako, alafu utafute mtu mwingine ametengeneza chama ya kabila yake, alafu utafute mwingine ametengeneza chama ya kabila yake, muungane mfanye ukarabati. Mimi hapo sipo, kwa sababu mimi ninaamini na nimeona vile chama ya kitaifa inaweza kubadilisha nchi. Lakini kwa BBM unatofautiana na former prime minister? Kwa mambo ya BBI, unajua mambo ya BBI, atea kama ungekuwa mtu mungwana ungeniuliza mambo ya BBI, lakini wacha niseme hivi. Mimi nilitoa mawazo yangu pale Bomas. Nikasema kuna mambo karibu 6-7 inatakana kubadilishwa ili tuondoe ubinafsi katika mambo ya kubadilisha katiba. Na mengine yamerekebishwa. Mimi ninaamini ya kwamba mahali pale tumefika sasa pale katika bunge tunaweza bado kurekebisha mambo kadha. Kwa mfano, mimi ninaamini ya kwamba kina mama
Kwa sasa hivi inasemekana kina mama watachaguliwa Senate. Lakini wale katika National Assembly ni wakuteuliwa. Pale mimi naona kuna hujuma kwa kina mama. Saa hizi kina mama wanachaguliwa National Assembly. National Assembly ndio kuna nafasi kubwa ya kuzungumzia mambo ya kiuchumi wa taifa letu la Kenya. Pale ndio mambo ya rasilimali ya taifa inagawanywa. Kuwafungia wamama nje kutoka National Assembly, wale wa kuchaguliwa, ati wamama sasa wa National Assembly wote watakuwa ni wa kuteuliwa, you know why, you know, mbona tusiwapatie kina mama nafasi mwafaka wa kuchaguliwa vile wanachaguliwa sasa katika National Assembly? Kwa sababu mtu wa kuchaguliwa na wa kuteuliwa wako tofauti. Yule wa kuchaguliwa ako na idhini, ako na uwezo wa wananchi. Yule wa kuchaguliwa, yule wa kuteuliwa anasave chama. Na yule mwenye kiongozi wa chama anaweza kumuamuru fanya hii, fanya hii. Lakini hawa wa kuchaguliwa na wananchi watakuwa na lazima ya kuzungumzia mambo ya wananchi kwa sababu wamechaguliwa na wananchi. Mimi napendekeza hivi ya kwamba pale bunge bado kuna nafasi ya kurekebisha mambo fulani, ya mambo fulani, ili BBI ikipitishwa ipitishwe na iwe na manufaa kwa watu wengi. Mimi vile vile naamini ya kwamba pale bunge tunaweza kuzungumzia hii mambo ya ombudsman na tuiondoe, kwa sababu hii mambo ya kuweka ombudsman, kuweka nyapara kwenye mahakama, eti kutakuwa na mtu pale ametumwa na kitengo ingine ya serikali, ili hali katiba inasema kila kitengo ya serikali iwe independent. Legislature iwe independent, executive iwe independent, judiciary iwe independent, lakini wafanye kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya. Sasa sisi kama executive tukiweka mtu pale atinyapara ambaye atakuwa anawashurutisha majaji, ile independence ya judiciary itakuwa compromised. Na mimi nataka nikwambie hakuna hatari kubwa kuliko mahakama ambayo ina haina uhuru wa kuamua vile wanavyotaka kulingana na katiba na sheria. So mambo mawili matatu manne hivi ikiondolewa, tunaweza kuipitisha ile BBI. Unajua watu wengi wamekuwa wakinisukuma sana, mbona Ruto asipinge, mbona Ruto asipinge. Kama wewe uko na haja ya kupinga, mbona usipinge wewe? Mbona unataka mtu apinge? Mimi nimetoa mawazo yangu. Ile kitu mimi sitaki. Na nilisema sio vizuri. Ni tuwapeleke Kenya, wa Kenya tena katika awamu nyingine ya migawanyiko ya yes na no. Na kwa nini Vincent tunatafuta yes na no? Ili hali tunaweza kukubaliana tuwe na win-win. Why do we still push this? There must be winners in a referendum, there must be losers in a referendum. Lazima kuna wenye watashinda, lazima kuna wenye watashindwa. Katiba ya Kenya ni ya Wakenya wote. Hakuna katiba ya wale walioshinda ama wale walioshindwa. Katiba ikishapita, kila Mkenya hiyo inakuwa ni katiba yetu, na tutafute namna ya kuunganisha. Katika kumalizia tu, manake naona time za taarifa zinafika, kuna Harambee Stars leo wanacheza na Egypt hili, na manake nimekuwa na mara nyingi kwenye stadium. Na wakati ule mwingine niliona uliwapatia chai baada ya kushinda kwenye African Cup of Nations. Harambee Stars wanacheza na Egypt leo, unaona kama kuna nafasi ya Harambee Stars vijana nyumbani kuwika? Kwa sababu tuko nyumbani Mohamed Salah, tuko na maombi na tuko na imani. Mimi nataka niwaambie wale wangwana wetu wa Harambee Stars, sisi tunawaombea, sisi tuko na imani na wao. Tunajua ya kwamba kuna Salah, kuna Mohamed ule nini, lakini mimi nataka niwaambie Marcelo wasitushushe. Wa mark hiyo wakazia hiyo watu kabisa, wasione lango letu. Na kwa
kwa mapenzi ya Mungu nitajaribu kuwa na nafasi niende pale niwashabikie kwamba wasi ndio tukue na wao wale wangwana wasitulemee. Na mimi naamini ya kwamba naomba wa Kenya tafadhali tuweke imani yetu na tuwasaidie vijana wetu tuone kama tunaweza kupita. Najua kwamba tunaweza tukazungumza hata sijamaliza maswali. Nafikiri tutarudi part 2. Okay, be continued. Okay. Vincent, mimi niko tayari. Nashukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Na umeweza kujibu baadhi ya maswali mengi ambayo Wakenya wanauliza na kuweza kuzungumza na Wakenya kupitia Radio Citizen. Najua kwamba ni mjadala tunaanza, kuna mengi ya kuzungumzia manake safari hii ya Ikulu 2022 ni safari ndefu na najua tutaendelea kuzungumzia haya yote. Asante sana. Vincent, pia nataka nikushukuru sana na kituo chako cha Citizen na chemichemi ya ukweli. Kwamba nimewashukuru sana kwa kunipa muda wa kuzungumza na wasikilizaji wenu na Wakenya wenzangu, na tutazidi na kujadiliana na kuzungumza pamoja kama Wakenya bila mashurutisho, bila ya kusukumana. Kenya ni yetu sisi wote, na mwisho Wakenya ndio wataamua vile tutaenda pamoja. Asanteni sana na watakia heri. Asante sana Melody Sinzori, asante sana upande wa pili ya kurejeshea nafasi ili tuweze kuelekea kwenye chumba cha habari kwa taarifa za saa 3. Asante sana wale wote ambao wameshiriki kwa kusikiliza, kwa kushiriki kwenye mjadala wa Jambo Kenya kwenye mtandao wa Twitter, na asante sana kwa kikosi kizima fundi wa mitambo Bwana Ndegwa na Eric pamoja na driver wetu ambaye ametuwezesha kufika hapa, na pia vile vile kikosi kizima cha mtandao digital Kawawa na Jojina. Asanteni sana na wale wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Naitwa Vincent Atea, kwako Melody.